Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu na wakae pamoja nasi katika siku nyingine tena alioziumba Mungu wetu aliyezifanya mbingu na nchi. Anayekuletea kipindi cha leo ni Mwalimu Engineer Tumaini Mbwambo, na kukaribisha mahali popote pale ulipo, hasa tunapomaliza mwaka huu uliokubalika mbele za Bwana. Nina somo ambalo nitaenda nalo katika kipindi hiki cha kumalizia mwaka lenye kichwa kinachosema, au kila siku nitabadilisha kichwa, lakini badilisha ukiri wako kabla ya kuanza mwaka. Badilisha ukiri wako kabla ya kuanza mwaka. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Uaminifu wako ni wa milele. Uaminifu wako ni ngao, uaminifu wako ni kigao. Na kila aliyekukimbilia wewe hataibika milele. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, maana wewe u pamoja nami. Tena gongo lako na fimbo yako vimekuwa faraja yangu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nabariki siku ya leo, nabariki somo la leo, nabariki na kulitakasa siku ya leo, ili damu ya Yesu Kristo inene mema, inene msamaha na inene ukombozi. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya jina la Yesu. Asante kwa ajili ya damu ya msalaba. Kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Nalibariki jina lako na kulitukuza kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Neno ambalo Bwana ametupa kuongozana nalo ni Torati 30 ule mstari wa 19. Lakini nitaanzia 14 mpaka 19. Neno la Bwana lasema, lakini neno li karibu nawe sana. Lakini neno li karibu nawe sana. Li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwa kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiria hivi leo katika hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordan kuiingia kuimiliki. Mstari wa 19 na wa 20. Nazishuhudisha mbingu na nchi juu ya yenu hivi leo, kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Mstari wa 20. Kumpenda Bwana Mungu wako na kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Lumen Radio pamoja na Lumen Television, ni ujumbe wenye kichwa kinachosema badilisha ukiri wako kabla ya kuanza mwaka. Badilisha unachokiri, badilisha unachoamini, badilisha unachokiona na kukitegemea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka uone sawasawa na makusudi na mapenzi yake. Na unapoona sawasawa na makusudi na mapenzi yake Mungu, pia utakiri sawasawa na makusudi na mapenzi yake Mungu. Biblia inasema, lakini neno hili ni karibu nawe sana. Ni nani atakaye neno hili karibu nawe sana, ili katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Katika kinywa chako na kwa moyo wako upate kulifanya. Kitu gani ambacho Bwana anatamani? Anatamani upokee baraka, upokee uzima, upokee afya njema, upokee neema kutoka katika maneno ya kinywa chako. Na ndio maana Bwana ametupa badilisha ukiri wako kabla mwaka hujaanza. Inawezekana ulikuwa mahali umekata tamaa, umechoka, umejitamkia maneno mabaya, umejitamkia maneno yasiyofaa, umejitamkia maneno kulinganisha na mazingira uliokuwa unapitia.
yenye changamoto mbalimbali. Nataka nikuambie katika jina la Yesu, badilisha ukiri wako kabla mwaka haujaanza. Na ili uweze kubadilisha ukiri wako, ni lazima kwanza uende mbele za Mungu kwa njia ya toba na kuomba rehema na kuomba msamaha na kumwambia Mungu, nilikiri kwa upumbavu, nilifanya kwa upumbavu na kwa kutokujua. Ndivyo anavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 ule mstari wa 17. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari ule wa 17 anasema hivi: basi sasa ndugu, najua kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyowahubiria Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, kwamba Kristo wake atateswa, yametimia hivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Katika kubadilisha ukiri wako kabla mwaka haujaanza, ni lazima uanze kufikiri kwamba nilikuwa na mindset gani, nilikuwa ninatamka maneno gani ya kushinda au ya kushindwa. Kwa sababu nguvu ya kukuumba, nguvu ya kujitafuta, nguvu ya kujiona imefichwa katika ukiri wa kinywa chako. Na Biblia inatuambia waziwazi kwamba ulimi una matunda, na kama unataka kuyala matunda kwenye ulimi, unakiri nini kwenye ulimi wako? Badilisha ukiri wako kabla mwaka haujaanza. Badilisha ukiri wako, badilisha mindset yako, badilisha attitude yako kabla mwaka haujaanza. Ndio maana nasema tubuni basi mrejee. Kwa njia moja tu, na hatua ya kwanza ni kuingia kwenye toba ya kweli na toba ya kumaanisha. Na toba hii ya kweli na toba ya kumaanisha inakupa nafasi ya kuanza kufikiri tofauti na vile ulivyokuwa unafikiri kwenye eneo la toba. Mathayo 9 ule mstari wa 13b. Mathayo 9:13b. Unaposoma kwenye kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 13, Biblia inasema, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Ukianzia ule mstari wake wa 13, mwanzo kabisa anasema, lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya. Lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali kwa wenye dhambi. Kwa njia ya kubadilisha mtazamo wako kabla mwaka hujaanza, ni lazima uende kwenye toba na kuomba rehema. Sorry. Toba na kuomba rehema kwa Mungu wetu, ili apate kuturehemu kutoka kwenye maneno ya vinywa vyetu tuliojitamkia. Mwingine akasema na bangaiza tu, mwingine akasema mimi si wa kuumwa tu, mwingine akasema mimi si wa kufa tu. Nataka nikuambie, badilisha maneno haya, usivuke na maneno haya mwaka unaoanza. Unahitaji toba, unahitaji rehema, unahitaji msamaha mbele za Mungu kabla mwaka huu haujaisha, ili apate kukusaidia, ili apate kukuvusha. Kitabu cha Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza wa Yohana. Wale wenye Biblia zao tunaweza kuongozana kidogo kidogo. Waraka wa kwanza Yohana, ule mlango wa 8 hata ule wa 10, anasema maneno haya. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Kunini tunachotakiwa kung'ang'ana nacho kabla mwaka haujaanza? Ni toba na kuomba rehema.
Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, ili tunapoingia mwaka unaoanza tuingie na moyo safi, tuingie na mawazo safi, tuingie na nia safi, ili Bwana apate kutusaidia. Kwa hiyo naona kwamba kabla mwaka hujaanza, badilisha ukiri wako, na kama kuna vitu ulivyokiri vikajenga ukuta kwenye maisha yako, hakikisha unavifuta kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu ya samani, ile damu ya Calvary, ile damu inayookoa. Lakini unaposoma kwenye kitabu cha Yakobo, Yakobo 5 ule mstari wa 16, kitabu cha Yakobo 5 ule mstari wa 16, nazungumza juu ya nguvu ya toba, juu ya maneno ya ukiri wa kinywa chako kabla mwaka haujaanza, kabla mwaka haujaanza. Ule mstari wa 16 nasema, ungamieneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kuombeana mpate kuponywa. Maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ungamieneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kuombeana. Mimi nikuombee na wewe uniombee, mpate kuponywa. Kwamba kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana anapoomba kwa bidii. Ni Mungu anayetualika, Mungu anatualika kwamba tuungane dhambi, lakini tusiungane tu kama kuna mtu upatane naye, kama kuna mtu uliyokosana naye. Kabla mwaka hujaisha, nenda kaungane kwake. Biblia inasemaje? Tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayeenda kumwona Baba asipokuwa nao. Katika mwaka unapokwisha, nenda katengeneze na mtu ambaye amekuumiza, umemuumiza, amekukwaza, umemkwaza, katengeneze naye, kamwombe msamaha, ili mwaka unaoanza uwe mwaka wa baraka, ili mwaka unaoanza uwe na mwaka wa mafanikio, ili akufanyie refreshment, ili unapoanza mwaka unaoanza uanze kwa nguvu ya Mungu, uanze kwa baraka za Mungu, uanze kwa mafanikio ya Mungu. Kwa hiyo lazima ushughulike na kubadilisha ukiri wako ambao hauko sawa, ambao umekufikinga kwenye maisha yako. Nguvu ya kubadilisha ukiri wako. Yakobo kwa watu wote anasema, ungamieneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na kuombeana mpate kuponywa, kwa sababu kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana anapoomba kwa bidii, anapoomba kwa bidii. Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua na nchi ikajaa, ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine amrejeze, ajue ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi, hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho ya ataokoa roho na mauti, na kufanikiwa na kufunika wengi wa dhambi. Kwa hiyo ni wakati huu tunapokaribia kumaliza mwaka, zimebaki siku chache ili tuingie mwaka mwingine, ni wakati ambao ni wakati wa kutengeneza, wa kutengeneza kati ya mtu na mama yake, kati ya baba na kijana wake, kati ya binti na baba yake, mahali ambapo hapajakaa sawa. Usikubali kuvuka mwaka unaoanza na maumivu na mateso na huzuni na maombolezo na maneno yaliyokuumiza ya kinywa chako au vinywa vya watu wengine, ukavuka nao kwenda mwaka unaoanza. Mwaka unaoanza ni mwaka mwingine. Mwaka unaanza umebeba vitu vikubwa vitatu. Mwaka unaoanza ni mwaka wa kujengwa upya. Mwaka unaoanza ni mwaka wa urejesho. Mwaka unaoanza ni mwaka wa kurudishiwa urithi wetu. Kwa
Kwa hiyo ili haya mambo matatu yaweze kukupata katika mwaka unaoanza, ni lazima sasa, ni lazima kweli, ni lazima ndugu mpendwa, uanze kutubu na kuomba rehema juu ya maneno ya kinywa chako. Tubu na kumsamehe mtu uliyembeba kwenye moyo wako. Mwachilie yule mtu uliyembeba kwenye moyo wako. Ili unapoenda katika mwaka unaoanza, uende pamoja na Bwana, utembee pamoja na Bwana, ukae pamoja na Bwana. Uache mizigo yote inayokulemea katika mwaka unaoisha, ili unapoingia kwenye mwaka mwingine uingie pamoja na Bwana. Kwa sababu mwaka unaoanza, nimesema is a season of rebuilding, is a season of rebuilding and a season of restore. Ni wakati wa kurejeshwa, ni wakati wa kurejeshwa, lakini is a season of back of inheritance. Ni wakati wa kurudi kwenye urithi wetu ambao Bwana ametupa. Tubu kutokana na mawazo mabaya ndani ya moyo wako. Tubu kutoka kwenye mawazo mabaya. Watu wengine hawajui kwamba mawazo ni ibada. Wana mawazo mabaya. Mawazo mabaya juu yao wenyewe, lakini mawazo mabaya juu ya watu wengine. Tubu na kuomba rehema. Tumetamka mabaya midomoni mwetu. Tumekiri mabaya midomoni mwetu. Tumetamka maneno yasiyofaa midomoni mwetu. Hebu tuende mbele za Bwana kwa toba na kuomba rehema. Omba Mungu aondoe maumivu yaliyofichika ndani ya moyo wako. Maneno, hebu twende kwenye kitabu cha Nabii Isaya 7:7. Nabii Isaya. Katika kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 7 mstari wa 7. Kitabu cha Nabii Isaya 7 mstari wa 7 anasema maneno haya. Bwana Mungu asema hivi: neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno hili halitasimama wala halitakuwa. Neno gani? Neno ulilotamkwa la kushindwa, la kutokufanikiwa, la kutokufikia kusudi, la kutokufikia mafanikio. Leo katika jina la Yesu tunabadilisha huo ukiri, na hayo maneno yaliyonenwa hayatasimama wala hayatakuwa juu ya maisha yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya uchumi wangu. Hayo maneno yaliyofunga kama kamba, yaliyokuja na kamba ya mauti, hayatasimama, hayatakuwa, kwa kuwa mimi Bwana ni upande wangu. Nimeingia kwenye toba, nimeomba rehema, nimefuta kila maneno yaliyoachiliwa, yaliyotamkwa kinyume na Mungu aliye hai juu ya maisha yangu, juu ya afya yangu, juu ya mwili wangu. Ninakiri ya kwamba maneno hayo hayatasimama, hayatakuwa, sawa sawa na Nabii Isaya 7 mle mlango wa 7. Kwa nini? Kwa sababu walininenea mabaya, walinitamkia mabaya, walitamani niangamie katika mwaka unaopita, lakini mkono wa Mungu umenishika hata leo. Mimi nawatangazia msamaha, mimi nawasamehe, mimi nawaachilia kutoka sakafu ya moyo wangu. Ninawaachilia waliopanga mabaya juu yangu, ambao Bwana alinipigania wala hawakufanikiwa katika njia zao. Kabla ya kunifikia, njia zao zilikuwa giza na utelezi. Nataka nikwambie, Bwana amepigana nasi sana katika mwaka huu. Acha tuingie kwenye mwaka unaoanza tukiwa na nguvu na ushindi, na kufuta kila maneno ambayo yamenenwa kinyume na Mungu aliye hai, na kuingia kwenye toba ya kweli na toba ya kumaanisha, na kutafuta uso wa Bwana kwa mioyo yetu yote, kwa kulia na kugaragara, tukijua kwamba Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Neema yake inatosha, na uaminifu wake ni ngao, na uaminifu wake ni kigao. Lakini tunaposogea kwenye ile Zaburi ya 33 mstari wa 10, fundisho hili ni la tofauti kidogo. Ni fundisho la tofauti kidogo. Twende pamoja kulinganisha na mstari kwa mstari, na utaona jinsi ambavyo kuna nguvu ya uvuvio itaingia ndani yako kukusaidia kuondoa ile uchungu, kuondoa ile maumivu, kuondoa ile huzuni, kuondoa ile shida iliyoko ndani ya moyo wako iliyokukinga upesi. Kwa hiyo sio somo la kawaida, ni somo litakalo kusaidia kukuvusha mahali ulipokwama. Ni somo ambalo lina uvuvio wa Roho Mtakatifu la kukuvusha mahali unapoona njia yako imesonga, kukuvusha mahali ambapo unaona huoni njia, kuna giza mbele yako, kukuvusha mahali ambapo umekata tamaa na kukatishwa tamaa. Nataka kusema mkono wa Bwana una nguvu, unaweza kukuvusha tena na kukupeleka wakati mwingine.
Angalia katika kitabu cha Zaburi ya 33 mstari ule wa 11 na 12. Biblia inasema mstari wa 10 mpaka 12. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, hutangua makusudi yao. Bwana hubatilisha mashauri mabaya ya mataifa juu yako. Bwana hubatilisha wale wabaya waliokupangia mambo mabaya, hubatilisha na shauri la Bwana Mungu wetu lasimama milele. Anasema bali shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Alafu ule mstari wa 12 anasema heri taifa ambalo Bwana Mungu wao, watu waliowachagua kuwa urithi wake. Bwana aliowachagua kuwa urithi wake. Kwa hiyo futa, tangua, omba Mungu aondoe maumivu kwenye mwili wa Kristo, aondoe maumivu kwenye maisha yako, aondoe maumivu yaliyotokana na maneno yaliyoachiliwa na watu. Bwana yabatilishe mashauri yao, ayatangue makusudi yao. Wale wenye mipango mibaya juu yako, wenye makusudi mabaya juu yako, wanaopanga vitu vibaya juu yako, Bwana abatilishe, Bwana aondoe, Bwana abatilishe, Bwana aondoe, ili shauri la Bwana lisimame milele na makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Biblia inasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wako, watu waliomchagua kuwa urithi wake. Lakini pia omba Mungu, tubia na kuondoa kabisa kila kitu kwenye maisha yako ambacho unaona ni mzigo ukulemeao. Dhambi, ulevi, uzinzi, masengenyo, wivu, chuki, ubinafsi. Ondoa kila mzigo unaokulemea kwenye moyo wako. Mali pengine unajisikia vibaya unapoona wengine wamefanikiwa. Hiyo ni roho mbaya. Mali pengine unawasema watu wengine vibaya, hata sivyo walivyo. Unaingia kwenye laana, unaingia kwenye shida. Ingia kwenye toba, tubu, omba rehema, omba msamaha, ili Mungu apate kukurejesha. Hebu tusogee mbele kitabu kidogo, kwenye kitabu cha Hosea 6. Kitabu cha Hosea 6, ule mstari wa kwanza. Kitabu cha Hosea 6, ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana sema, njoo tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atafunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atafufuka, na siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Nani nasi natujue, naam, tuendelee kumjua Bwana tokea kwake. Yamkini kwa asubuhi naye atatujalia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshavyo nchi. Anasema njoni tumrudie Bwana, maana yeye ndiye aliyerarua, yeye ndiye anayeshona, yeye ndiye anayefunga jeraha. Inawezekana kwenye mwaka huu ulipoteza mpenzi wako, ulipoteza ndugu yako, ulipoteza rafiki yako. Inawezekana kwenye mwaka huu Bwana akusaidie, aponye hilo jeraha, ashone hilo jeraha, akusaidie aponye kabisa hilo pigo la jeraha. Unapoingia kwenye mwaka, uingie pamoja na Bwana. Anasema tukimrudia tena, anasema tumrudie Bwana, aweza kutuponya, aweza kutuondolea majeraha yetu. Lakini angalia katika kitabu kile cha kumbuka kichwa cha somo letu kinasema, badilisha ukiri wako kabla mwaka haujaanza. Badilisha namna unavyokiri, badilisha namna unavyotamka. Hebu tusogee mbele kidogo kwenye kitabu cha Yeremia 4, 14. Tulikuwa tunazungumza inawezekano na majeraha makubwa ndani ya moyo. Anasema ee Yerusalemu, jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini?
Mbona amekaa ndani yako kwa muda mrefu? Mbona ametengeneza vidonda? Mbona ametengeneza maumivu? Nataka nikuambie, hayo mawazo mabaya yaliyoko ndani ya moyo wako, oh, ninakusihi yabadilishe kabla mwaka huu haujaanza. Unapoenda kwenye mwaka mwingine, unapoenda kwenye mwaka unaoanza, hakikisha hayo majeraha, hivyo vidonda, hayo maumivu yaliyosababishwa na vitu vingine yanaondoka. Anasema Yerusalemu, pale kwenye neno Yerusalemu weka jina lako, sema jioshe moyo wako, usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Mbona una mawazo ya kuua? Mbona una mawazo ya kufanya dhambi? Mbona una mawazo ya kuzini? Mbona una mawazo ya uovu? Yatakaa ndani yako hata lini? Katika toba hii ya kuondoa ukiri, kubadilisha ukiri kabla mwaka hujaanza, lazima tutubu juu ya mawazo mabaya yaliyoko ndani ya mioyo yetu, ili Mungu atuumbie moyo safi, atutengenezee nafsi safi, ili tuweze kwenda upande wa pili, tupate kumuona Bwana pamoja na baraka zake. Lakini unapoangalia kwenye kitabu kile kile cha Yeremia mlango wa pili, Yeremia mlango wa pili mstari ule wa 32, anasema maneno haya: je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake, au bibi harusi mavazi yake? Lakini watu wangu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizo na hesabu. Anza kuangalia mahusiano yako na Mungu yakoje. Anza kujipima mahusiano yako na Mungu yakoje. Kabla hatujaenda kwenye mwaka unaoanza, anza kutengeneza kwa upya mahusiano yako na Mungu. Anza kutengeneza kwa upya mahusiano yako na Mungu. Maana anasema, je, mwanamwali aweza kusahau mapambo yake, au bibi harusi aweza kusahau mavazi yake? Lakini watu wangu walioitwa kwa jina langu wamenisahau mimi kwa muda wa siku zisizohesabika. You can't count. Maana umeenda kwa tabia yako na kwa mwenendo yako, umeenda kwa jinsi unavyojiona kwamba u salama. Sasa mwaka huu kabla hujaisha, rudi kwa Mungu wako. Rudi katengeneze na Mungu wako. Kwa njia ipi? Kwa njia ya toba na kuomba rehema. Yeye ajaye kwake hatamtupa nje kamwe, maana ni Mungu wa rehema. Ajaye kwake atamuokoa. Lakini ni nani atakayeweza kukuponya majeraha yako? Ni pale ambapo utakuja kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aweze kukuponya majeraha yako ya ndani yaliyosababishwa, majeraha yako yaliyotokana na shida ulizopitia, maumivu uliyopitia yakatengeneza kidonda ndani ya nafsi na ndani ya moyo wako. Kuna mtu mmoja anasema, nitakusamehe lakini sitakusahau. Mimi nakwambia badilisha, kwamba unaweza kusamehe 70 times 70 na ukasonga mbele, kwa sababu kusamehe kuna nguvu ya uponyaji ndani ya maisha ya mtu. Unaposoma kwenye Yeremia 30 ule mstari wa 17, anasema, maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakasema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Walikuita mtu aliye tupwa, mtu aliye achwa, mtu aliye na thamani, ndipo walipokuita. Lakini maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Lakini Bwana asema hivi, tazama nitakurudishia tena hema ya Yakobo zilizohamishwa, na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikika sauti za shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge. Ngoja nirudie tena. Tena kwao itasikika sauti za shukrani
shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge. Kwa nini? Kwa sababu nitawarudishia afya yao na kuyaponya majeraha yao. Hii ni toba ya kweli na toba ya kumaanisha. Unapoelekea mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka, ili kusaidie kwenda na Bwana. Wengi wanajua kwamba mwanzo wa mwaka ni majira mapya, unahitaji kujipanga. Nami nitakuponya jeraha zako, nitashughulikia majeraha yote yatokanayo na changamoto ulizopitia kwenye mwaka huu. Nitashughulika na majeraha yote yatokanayo na huzuni na taabu ulizokutana nazo katika mwaka huu. Hakika mimi nitakuwa wewe, utakuwa Mungu wangu, utakuwa mwokozi wangu, utakuwa mfalme wangu, utakuwa msaada wangu, utakuwa ngome yangu. Kwa nini? Kwa sababu mimi Bwana nitashughulika na wewe, mimi ndiye nitakayeponya hiyo majeraha. Hebu ruhusu moyo wako, hebu achilia moyo wako ulioumizwa na kuumia, ili Bwana kupate kukuponya majeraha yako yote. Kabla mwaka haujaisha, ukiri wako ni nini? Ukiri wako mbele za Bwana ni nini? Ukiri wako mbele ya watoto wako ni nini? Ukiri wako mbele ya biashara yako ni nini? Ukiri wako ndani ya ndoa yako ni nini? Ukiri juu ya ofisi unayofanya kazi ni nini? Je, ni kushindwa au ni kushinda? Badilisha ukiri wako mwaka unapoanza, ndipo nguvu za Mungu zinaweza kuja na kutembea juu ya maisha yako. Methali 26 mstari 27. Methali 27. Unaposoma kwenye kitabu cha Methali 27, ule mstari wa sita, msisitizo kwa mstari wa sita A, anasema hivi: jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana. Kwenye maisha haya, kabla mwaka hujaisha, waondoe marafiki wasio sahihi ambao wametengeneza majeraha kwenye mwili wako. Waondoe marafiki wasio sahihi, maana nasema jeraha utiwazo na rafiki zinaweza zikawa ni shida na si amani, lakini busu la maadui linaweza kuwa jingi mno na si la faraja. Hebu mwaka huu angalia, kuna vitu gani kabla mwaka hujaisha na mwaka hujaanza? Kuna vitu gani kwenye maisha yangu lazima niviondoe? Kuna vitu gani kwenye maisha yangu lazima niviachilie? Kuna marafiki gani wasio sahihi lazima niwaondoe kwenye maisha yangu? Dhambi ipi nikingayo upesi lazima nitubu na kumwomba Mungu anisaidie niweze kuiacha? Utakapofanya haya, haya yatakuwa msaada kwako katika kubadilisha ukiri wako kabla mwaka haujaisha na mwaka haujaanza. Kwa nini? Kwa sababu iko nguvu katika kinywa chako, yako matunda katika kinywa chako. Kile unachoamini, kile unachokiri, ndicho kinachokuwa. Hebu turudi kwenye mstari ule unaotuongoza, ule mstari unaotuongoza wa Kumbukumbu la Torati 30, ule mstari nitaanza ule wa 14. Anasema, lakini neno li karibu nawe sana, ili katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya, vyote viko kwenye uwezo mbele yako, kwenye uwezo wa kinywa chako. Nazishuhudisha mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimewekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, nakushukuru kwa sababu ya jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya damu ya Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi kizuri kilichopita, kipindi ambacho ni baraka sana, ambacho kuna mtu sasa anaenda kuingia kwenye maombi, anaingia kwenye toba, anaenda kuomba rehema kwa sababu ya kitu ambacho amekisikia, kwamba badilisha ukiri wako kabla mwaka hujaanza. Na kunaweza kubadilisha, kipengele cha kwanza ni toba na kuomba rehema na kufuta maneno aliyonenwa na uliojinenea, ili kwenda kwenye hatua nyingine yenye baraka na mafanikio. Ndugu mtazamaji wangu na ndugu msikilizaji wangu, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba
na ushirika Roho Mtakatifu usiondoke juu yako, ukulinde unapoingia, ukulinde unapotoka, uyalinde maisha yako, ulinde na uhai wako, ulinde na afya yako, na usipungukiwe na jambo lolote kwenye kumalizia mwaka na kwenye kuanza mwaka. Baraka za Bwana ziambatane pamoja na wewe, ziambatane unapoingia, ziambatane unapotoka, na neema ya Mungu ikufunike. Ingia kwenye toba, omba rehema, omba msamaha. Ungamia nini dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ili mpate kuponywa. Ndipo baraka za Bwana zitakuwa juu ya maisha yako tangu sasa na hata milele. Amen. Anayekuletea kipindi hiki cha leo katika mfululizo huu wa kumalizia mwaka uliokubalika mbele za Bwana ni mimi mwalimu na engineer Tumaini Eli Mbwambo. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia Lumen Radio, endelea kutazama Lumen Television, lakini usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye Lumen Online, Lumen Ministry Online. Mungu wa mbinguni akubariki, na neno hili likufae na likoe baraka kwenye maisha yako, na Mungu akuinue. Amen.